huyo ndiye alikuwa informa wake na ameuawa. Wa! Kulia. Hiyo ni kulia. Sasa ati analia. Ni kulia analia. Tufanya nini? Akadai sitaki kujua hawa watu mission yao ni nini. Sitaki kujua nini kimwaleta hapa. Nataka hawa watu wauawe mara moja. Ah! Kubaya sasa. Wa! Yenwa! General wa Kivietnamese. Amedai sasa hataki kujua hawa watu mission yao ni nini. Hataki kujua ni nini ambacho kiliweza kuleta huko upande wa Vietnam. Lakini sasa yeye amedeclare the war. Na akaamuru wauawe. It doesn't matter what their mission is, but wauawe. Hiyo barakedi zikaweza kuwekwa. Ulinzi ukawekwa wa hali ya juu zaidi. Mission ni moja. Hawa watu wauawe. Bila kutaka kujua nia yao ama ni nini ambacho kiwaleta hapo upande wa Vietnam. Wana NVA, wana VC, yani wana Vietcong na wana National Vietnamese Army. Wote basi bila shaka pale wakaitwa. Wakaweka ulinzi raizi. Hawa watu wauawe bila swali. Hawa watu wauawe bila swali lolote. Wa!